Mstaafu wa umri wa miaka sabini aliyeuawa kinyama katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang’a, inalilia haki kufuatia mauaji hayo. George Murigi, ambaye pia alihudumu kama afisa wa elimu, alivamiwa siku ya Jumanne na watu ambao wanakijiji wanasema wanawafahamu na kumkatakata hadi alipofariki. Kulingana na familia, kumekuwa na mgogoro wa ardhi kati yao na wale waliomvamia baba yao. Vile walifika, mama naye akakonga mwalimu rungu ya hapa na akamwambia leo ni siku yako. Na vile mwalimu naye ongeangi, mwalimu akanyamaza tu. Vile walikuja hivyo, vile mama alichapa mzee kwa kichwa, mtoto wake naye mwenye alikuwa na panga kakata mwalimu shingo, na huyu kijana mwingine naye alikuwa na rungu akapika mwalimu mkono ikafunjika. Na mwalimu alikuwa ameniambia, Jose usiniache, wataniua. Mwalimu alikuwa amenikatalia kwa mkono. Na hata kopro wetu anajua hiyo maneno yote kutoka mwanzo, hata kesi ya shamba vile ilikuwa inaendelea, hata chifu wa area hii wanajua hatujaiba shamba la mtu. Sasa nauliza serikali itupiganie huyo mama ashikwe. Lile shamba ni kununua, linunua ambako familia ya wale ya mama kambo ambao walimuuzia shamba hawakuridhika, na wakasema kwamba amechukua ile shamba ili gari. Sasa wamekuwa wakimudhriten kwamba watafanya kitu. Ombi letu ni ya kwamba ni sharti askari wawashike, na kama hawatashika huyo mama, sisi wenyewe tutamtafuta na tutamshika. Sijui kwa nini askari wanataka kutuprovoke. Na mtazamaji kutoka Murang’a, tuele